hapa leo kuwatembelea. Ni sikuja peke yangu, nimefuatana na Miss Tanzania waliopita, wenzangu wa miaka mbalimbali. Nia kubwa ya kuja kuwatembelea siku ya leo ni kuleta kwenu project ambayo tungependa kuitoa kama msaada katika hii hospitali yetu. Naamini ni hospitali yetu ya Watanzania wote. Mimi nimetaja kwamba nilikuwa Miss Tanzania mwaka 2000, nikimaanisha kwamba mwaka huu nakuwa natimiza miaka 20 tangia niwe Miss Tanzania. Nikapata wazo tu kwamba kwa nini nisisherehekee katika hali ambayo naweza kusherehekea nikishirikiana na warembo wenzangu waliopita kwa kutoa misaada kwa makundi mbalimbali. Tukakaa, tukazungumza na warembo wenzangu, tukakubaliana kwamba kwa mwaka huu wa grupu ambao tungependa kutoa msaada iwe ni kwa ajili ya wazazi na watoto, wakina mama tuseme, na watoto. Na tukaona sehemu nzuri ambayo tunaweza kupeleka msaada huu iwe ni katika hospitali. Matatizo mbalimbali ambayo yapo, kuna changamoto mbalimbali, lakini sisi kwa utashi wetu tukawaza kwamba ingekuwa vizuri kama tungeweza kuja hapa tukatoa msaada wa kutengeneza maktaba na kutoa vitabu ambavyo vinaweza kuwasaidia watoto ambao wanakuwa wamelazwa katika hospitali kwa muda mrefu. Tunajua kuna watoto wanakuwa na magonjwa ya moyo, wanapata ugonjwa wa saratani, na inapelekea kwa watoto kubidi kukaa hapa hospitali kwa muda mrefu sana. Mazingira ya ugonjwa huo yanakuwa ni magumu hata kwa watu wazima kama sisi. Tukafikiria ni nini tunaweza kufanya kikawasaidia watoto kufanya maisha yao wakiwa hapa hospitali yawe marahisi kidogo, kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kuwapa furaha. Mimi nina taasisi ya Dr. Ntuye Baliyo ambayo nilianzisha kwa jina, kwa kumbukumbu ya baba yangu ambaye alikuwa ni daktari. Actually alikuwa daktari wa hapa hapa Muhimbili, alikuwa ni daktari wa kina mama. Babangu alipenda sana kusoma vitabu, na nakumbuka nikiwa nakuwa nilikuwa nasoma vitabu karibia kila siku. Taasisi niliyoianzisha ya Dr. Nchibale ilikuwa ni kazi yake, na kazi ambayo tunaendelea kufanya ni kutengeneza maktaba na kutoa vitabu katika shule za msingi za hapa Tanzania. Tumeshafanya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma pia. Kwa nikasema na kushirikiana na wenzangu tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi, kikawa kinaleta kumbukumbu ya muda mrefu. Na kwa tukawa tumekubaliana, tukasema tutaleta hapa hiyo maktaba. Na tumefurahi kwamba tumekuja, tumepokelewa vizuri, na hiki ambacho tumependa kukifanya kinaonekana ni kitu ambacho kina manufaa kwa watoto wetu wa Kitanzania, na nadhani tutashirikiana vizuri. Nimefurahi tumepokelewa vizuri na taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, na nadhani tutashirikiana vizuri hii maktaba iweze kuwanufaisha watoto ambao wanakaa hapa hospitalini wakati wanaugua, na vile vile watoto ambao wengine ambao wana magonjwa mbalimbali ambao kwa bahati mbaya wanabidi kulazwa kwa muda mrefu. Pia tunatarajia kwamba itaweza kutumika na kuwasaidia. Pia tulikuwa tunapenda pia kutoa misaada mingine mbalimbali kwa ajili ya watoto na akina mama. Moja wapo ya watoto ambao tulikuwa tunatarajia kuwasaidia, Mungu akipenda tukipata hiyo misaada, ni watoto wanaozaliwa njiti. Lakini vile vile tuone kama tunaweza kupata namna ya kusupport wodi za maternity. Kwa hiyo hilo ndo lengo hasa hasa lilotuleta. Tumekuja hapa, tumepokelewa vizuri, tunashukuru. Shughuli yetu ya fundraising itakuwa ni tarehe 14 November. Tunatarajia kwamba Watanzania watatuunga mkono, taasisi, mashirika mbalimbali na makampuni kuwezesha ili lengo letu liweze kufanikiwa. Kikubwa hasa sisi kama warembo tumeungana pamoja kuanzisha beauty legacy, ikiwa na maana kwamba tungependa kurudisha fadhila kwenye jamii yetu inayotuzunguka, tukitambua kwamba changamoto ni nyingi. Sisi wengine ni wakina mama tayari, na hata ambao si wakina mama wanatambua kwamba kuna matatizo na changamoto mbalimbali ambazo ni jukumu letu kama Watanzania kuweza kujaribu kuzitatua. Nafahamu kwamba serikali ina mzigo mzito wa kuweza kushughulikia mambo mbalimbali ya nchi yetu, lakini sisi kama Watanzania, kama akina mama, kama akina dada,
tumeona kwamba na sisi tutafute njia ya kuweza kutumia majina yetu, kwa sababu tunajulikana na tunatambulika kwenye jamii, ku mobilize funds ili tuweze kufanya kitu ambacho kinaweza kusaidia Watanzania wote. Okay, mimi binafsi nisingependa kuzungumza kwa niaba ya wenzangu, lakini kiukweli kitu ambacho nimekiona cha tofauti sana na ambacho sikutarajia ni jinsi ambavyo hii facility ya taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, jinsi ambavyo iko ni very modern. Yaani ukiingia huko ndani huwezi kujua kama uko Tanzania ama uko Ulaya ama nchi yoyote ambayo imeendelea sana. Kwa kweli ningependa kutoa pongezi. Ningependa kutoa pongezi sana kwa wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha kwamba haya mabadiliko yametokea katika nchi yetu, kwa taasisi hii kuwa ni ya kisasa sana. Na kiukweli kama kuna Mtanzania yote ambaye ana tatizo la moyo, ambaye hajai kufika hapa, hata kama huna tatizo la moyo, pengine labda unaweza ukatembelea hapa uone, kwa kweli utaona kama Mtanzania unaweza kujivunia sana hii facility ambayo iko hapa. Na kutokana na takwimu ambazo tumeambiwa, ni taasisi ambayo inafanya vizuri, ni sehemu ambayo unaweza kupata huduma na ukawa na uhakika kwamba unakuwa ni mgonjwa unatoka umepona. Huduma ambazo zinatolewa ni za kisasa sana, na kwa kweli nimefurahi kuona watu wanaumwa ni kitu ambacho nimekizoea kukiona, lakini kuona facility kama hii hapa nchini kwetu kwa kweli kilikuwa ni kwangu ni kitu kipya, na nimefurahi sana kupata nafasi ya kuweza kufika hapa. Mimi naomba kwanza kumshukuru sana Jacqueline Mengi na wenzake, walikuja na ili wazo kama wiki moja mbili zilizopita. Na kwa niaba ya wenzangu hatukusita kuwaambia kwamba waje, kwa sababu sisi watoto hapa wengine wanakaa muda mrefu kabla hatujawafanyia upasuaji, na ni kwa sababu mbalimbali mbali. Kuna wale ambao wanakuja wana maradhi mengine kama pneumonia au upungufu wa damu, hatuwezi kwenda kwenye upasuaji moja kwa moja mpaka tuwatayarishe. Na kuna wengine wana baada kuwafanyia upasuaji wanakaa hapa kwa muda mrefu. Sasa kuwa na maktaba ndogo ambayo itawasaidia kusoma vitabu au kuchora au kuandika na vitu vingine ni sehemu ya tiba, kwa sababu ukitizama kwa nchi za wenzetu huko kuna kitu kinachoitwa rehabilitation post operative, yani rehabilitation baada ya kupasuliwa. Sasa kuwa na library hapa, kwanza itaendeleza ile nani yao, kama alikuwa shule akasimama kwamba ataendelea kusoma, na vile vile vitabu hivi na uhakika, kwa sababu vitakuwa vya watoto, vitakuwa na hadithi, vitawasaidia sana katika kile kipindi wanachopitia mpaka wapate unafuu zaidi kabla ya kurudi nyumbani. Kwa ni wazo ambalo ni zuri na sisi tumelipokea vizuri, ndio maana tumewazungusha kila mahali ambapo tuna hawa watoto, na huko mbele tutaangalia sehemu gani ambayo tutaitumia. Lakini lingine, ujio wao tumeuchukua sisi kama tunaendelea kujitangaza kama nchi, kama mlivyowasikia, kwa sababu baadhi yao walikuwa hawajawahi kufika kabisa kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo nafikiri watakuwa mabalozi wazuri kuanzia sasa kuendelea, kwa sababu library sio kitu cha mara moja kwamba wamekuja wametoa library then wamepotea. Ni kwamba ni kitu watakiona kila siku, watakiona kila mwaka, na wao wenyewe wanaweza kuja na mawazo huko mbele jinsi ya kuexpand au kuifanya more modern, kwa sababu inaweza ikatoka hapo ikawa na video games na kila kitu, ambapo hivi vitu vyote vinasaidia sana kwetu sisi kupunguza zile stresi za watoto na wazazi, na hasa kina mama pale za kujitayarisha na operation, kwa sababu operation za moyo ni kama operation zingine zote kubwa, they are very stressful. Kwa niaba ya wenzangu ni washukuru sana sana wote, Jacqueline na wenzake, na imani kubwa hiki kitu kita happen mapema, wishful kama kitaweza kutokea mwaka huu, ili tuweze kuwa
tufanikishe hili tulilozungumzia leo.